pigaluku kula wa achabi. Wa pigaluku kula wa achabi. Wa achabi pigaluku. Saya ya Mungu ni nani? Feangu ulikula na ndio wewe. Nimekupata leo. Mimi. Leo lazima feangu utakuwa. Hai ulikula feangu na ndio hapa kwanza picha kwanza nilieka kwanza picha nzuri sana. Ngoja. Mbona unaongea mobi? Angalia unani? Unani? Ati? Peter, uo nani? Angalia uo feangu unataka. Acha nikwambie. Ile miangu ulikula tafadhali. Sio mimi. Ile miangu ulikula. Sikujui. Usi ni wewe. Mimi sikujui. Uone wewe, ile miangu ndio mimi nataka. Sitaki hata tio, ile miangu ndio mimi nataka. Ndio wewe unanunua nini sasa? Nipatie mia yangu. Aremis mbili, nipatie mia yangu. Acha yeye sinunua mafuta. Nipatie pia, nipatie mia yangu. Mmoja wenu alipatia fea yangu. Ati? Mmoja wenu. Wewe hapo ni kwa nini? Unamjua? Mmoja wenu ndio. Unamjua? Basi kama unijua unanijua. Imagine, asilani ana complain. Mimi. Sali mnipatie mia yangu, amwezi kama naomba. Fanya 100. Hebu yes. Pateni mia yangu. Wewe, hebu angalia hii handbag na pesa zangu. I'm not sure what I'm doing.